Okay, kwa majina yangu kamili naitwa Pascal Masese. Na ni kijana tu kama kijana wengine huko nje wenye na try tu kujaribu mambo ya biashara. Na mimi nimemeja kwa biashara ya kuuza elektroniki na electrical installations pia nafanya. So kwa kweli kumekuwa na challenges mostly maybe kutafuta zile materials zenye ni original. Sio counterfeits ama na ile wakati pia anatumia kutafuta materials tu pia na supplier kwa clients wangu. So imekuwa a bit of a hassle until nikakuja kupatana na factories.co.ke. Yeah, so factories.co.ke ni website ambayo inakuenable kama wewe kama mwanabiashara, ili ukienda pale wanawezesha kulink up na over 800,000 as in manufacturing companies za kutoka nchi za nje, na mostly na wanakulink up na wale zile manufacturing companies zenye ni the best dunia mzima, zenye hazina products ambazo ni za udhalifu. So unaweza taka unajiuliza, okay, hizi companies zinatoka nchi gani? Na hizi companies zinatoka kwa nchi almost 17, na at least nikisema at least a few of them ni kama United Kingdom, Germany, kuna huko China, kuna Turkey pia, lakini hizo ni just but a few tu wala kusema tu. So maybe pia unajiuliza wewe kama mwanabiashara unaweza aje jiunga na factories.co.ke. As in ni rahisi sana kujiunga na factories.co.ke juu kwa 2000 tu, as in kwa mwaka mzima unaweza kusubscribe kwa factories.co.ke na wanaweza kulink up na hao manufacturers wote wenye tunasema ni over 800,000, na at least biashara yako kama mimi haiwezi kuwa the same, na maybe with the time biashara ikigrow unaweza anza kuimport vitu zako za kazi ambayo maybe wewe mwenyewe unafanya. So unaweza pia unauliza maybe ni platform gani ile unaweza ipata factories.co.ke. Unaweza pata factories.co.ke hivyo hivyo tu venye nimesema kwa website yao na Facebook. Na vile vile ukitaka kutafuta Instagram ama YouTube utaenda tu uangalie worldwide factories. Asante.